starting live. Go there. We need somebody to eat. Mahakama kunchi kenya ime sema kuwa rasu kenya chakani chambuluwa ambao unaona hapo nyuma yangu ni wafuasi wa mrengo wa Jubilee ama wale ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta ambao wanasherehekea uamuzi wa mahakama. Kenyatta sasa ndio ataapishwa kama rais wa Kenya na ataapishwa 28 kesi mbili ambazo zilifikishwa mbele ya mahakama kuu. Kesi ya kwanza ilikuwa iliyoletwa na mwanabiashara mmoja Harun Mwau na ingine ilikuwa ya Njonjo Mue. Uchaguzi mwaka huu umefikishwa mbele ya mahakama kulikuwa na wale ambao walipinga Wamekufa, wameuana na wanauana bure. Hata kuchoma manyumba, umekopa loan, umejifunga mchipi, hiyo nyumba unajenga na mtu mwingine anakuja kuchoma. Kwa hivyo saa hii, ndio tumefurahi sana. Asanti sana.
wapi wapi. Radio tunajua. Kabisa. Oh my God! We thank you, Lord!